unaodhihiri kati ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Bungoma na gavana Wycliffe Wangamati kuhusu ajira ya wasimamizi wa serikali ya kaunti kwenye vijiji. Viongozi wa makanisa wakiongozwa na askofu wa kanisa la Revival Living Prophetic Ministries Ignatius Wanjala anasema kuwa viongozi hao wanastahili kuwa na mwafaka kufanikisha maendeleo katika kaunti hiyo. Ni wito wangu kwamba kama viongozi wetu wote tunaheshimu na wote walipigiwa kura na wananchi wa Bungoma kwamba wafanyie kazi. Nauliza gavana wetu akiwa chief executive officer wa county government of Bungoma, yeye kama kiongozi na kama baba, tunamuombea kwamba awe na nafasi ya kukaa na county assembly leadership, majority leader, minority leader na viongozi wote wa kaunti hii, kwamba waweze kuongea ili habari hii tunayosikia, wananchi wanafedheheka, wananchi wanakosa mwelekeo, wananchi wanakosa kujua ni nani anasema ukweli. Hasa jambo hili la village administrators imeleta upepo wa mchafuko katika kaunti yetu. Tunawasi sisi kama viongozi tuko tayari, kama hawa wawezi kukaa chini wakaongea, they are free to engage us as the servant of God. Serikali ya kaunti ya Turkana